business of Jenaka Vidana. Yes. With a niche. What to buy to have to another company? I'm not a Jenaka, my youth. Love to go up. Sister to Lea, tukifika beze ma brata kuita. Sinafanya TikTok. Watu wa TikTok wanaumaga huku. Ishia hivi. Toka, unatuma kitu hapa. Watu wa TikTok wanafanya huko. Situangalie, unasikia uchungu, legeza. Ishia. Unabonga biza hapa, unafanya ka TikTok, kitingisha viuno na Natali. Sana niko na washo hivi. Hii business ya kutujenga. Unyokoshia kati hivi. Energy Radio.